Gun Lifestyle Okori, the Mahadim TV, tukwa maulide kubwa mu Uganda ni sile tuwa izawamu. Patashi ya maluwe chumina cha FDC, Patrick, Amuri Yati, unabudu nategeza. Coalition, bubuwa ni waneje buogilako, yungu wita kandi nchomu, ishari primachua. Chilo chidide, sekretari wa People Power, babade kuna kumukolo kumbwa nategeza anti. Bubuwa ni kusina kulisachi jibako ze, ni opioni pozi mbantu. Je special candidate ndio kubati kwa igati kwa kabalala okubati nga bavukanya nga vonya kwa president kubati nga siku kwa president M7 na yoku sinza kwa Patrick Amuri Yati ulipata cha mali wa FDC ya Gambia to is a good just ko press conference no government other political parties should join in Bobi Wine na gamba chote chiri hiyo inapira special meeting discussion is required for some time itubira tinga tubane conclusion kwa ningo tuleta. Chinono amu pio pa wana sogo kwenye kwa kabati Bobby nevesi jiba wakulo mpako sumanya United Forces of Change actually which I strongly opposed to zengana Instagram chivele wani nga babona vya independent na ye that's what he decided to call her. So amu ya chagamba FDC is a political party wado for some years teinza kumalaga get me very well teinza kumalaga igata kuchivina pressure group nga pio pa wajyo kubakuta sometime nga emeredo ilubiwa biyayo. Chino mbade ya mgetufu na FDC wadena sina bea surprised. Awa mungu wa FDC officials basa bakiza BSJ akomeo. Awa kanye kwa president wakaluko kuna bili ya bili mungu. Kwa hivyo inacha wachija kuwanga te BSJ mbieo. Politikale, wega na political stability mchibinache bieleo mpolitiko pateyo. Chino mbaga wikuna chukweta wamu. So no FDC wawa very right. Na yeye kuchoku jako presidenti Museveni, atawa baba chitake la blunji because baina supporti nene ya baba wako niengata kwa Bobi Wine. However much wani mastonchi FDC supporters, mabotu wakala kumanya mtu kushala wakanya Museveni. Mbua kakula wakala yawe ya blue and they cheek there. So, you should know, chichale seo rangos na yeye nzomu kwa mtuwa chumanyo blunji nti. Kwa wali zonyo kutuwa mtuwa mu Uganda, it is very hard because some political groups is kolela mbani chogindi. Chia opposition ni wamu siba dara. Hata yadi guwateke mbiyad dara. So nisi gamba FDC mungamu fune bulungi. So chakuwa lejo jiswa bila wo. Because wamu siba dara. Banya agenda zisawe. Na ye. Umulaya vudo kwe simbo kuchifuwa kwa president ye Joseph Carburetor. Ono mna maulili. Na kuwa ni gomba gayo nunga awandika magazine ya Premiership New Vision. Najwa andika kani senior wa Godwin Nsubuga kama mazwa Liverpool. Ni kumbanyo kapita na Afrika Evangelist. Na hiyo video kwezi mbukwa president. Kwa sile mgisha mtu. Hava anti wa mkari faizinga. Ano pozidi fraga beyala. Mkodo ugeno bila kwa abona. Ono ya gambie. Chakuma kwa tegeza lava ba mga mbukwe kataku. So chakuwa reason if we are dreaming about it. Uganda wange mi. Uganda wakita pupuwe ni uvomu wa gara mkubi ya campaign. Nisho gama ya kwe katakuwa na wasajia wa mchichijia kuunze. Wa mtu mga ya tesokoka. Kwa samu position group sisi za dara. So chukucha abiona. Nivuna Uganda na ito kwe simoku wa presidenti. Kasawe langa ya soma, mazali miaka jiji tuwa kuatako. Si nzi ni waka mbeje wako atake kumyo mnana. Kasawe langa ajuweza, nga Ugandan. Yes, imbe uso. Mwete ya gambie, imi mwge mwa wabimanyi. Nijuke ono, ipate chamani wa FDC, miya yogeda. Mbea vitese duwa kuna topo officials mwe FDC, ya nimeseje yomuku bo. Wewe mtuwe vizi uso, siti angata pressure group kupo, iti kupate. Ada, ichizo bere chiangu. Kwa minate magara chiuli na. Chicha pipopo kwa kata kwa FDC meta candidate yoku, nga zenga FDC candidate. Nisha FDC kumiaka jima zewe jisuka mkumi na eta anu. Ate jila ningi behind the pressure group ya kajia. Ya vila big brain yu FDC. Singa vila wa any case, yoku wanga wale mendo kwa angula wakalu. FDC vile gina kukwa, omrundi gumto chweta. So wala kola, chitinamuli ya chitia kunyonyo denti, ya nopoitiko pate, ate jazo ni ze pressure group. Na ye, nubu kwa nama kitha mbubi wa inyoku wanga, you can stand alone. Yesu mnyi wachi, ofan yali influenced by media lewana msaji wako wa dembi wafuzi iti yegate kugundi. Nimuzunga ya standing ya Echado Nonga liye kana standing ya Mwaluwa, Bujiri, Jinja Municipality. Nalia suwe wajoku standing ya yekana ya Samu Osamu ya. Hei kana yache zudi ndasua kwa imiria yekana. Yobo ya katuweo jishina kwela. Nyinga anze cha kualisho ni chima njibu nungi. Tuwagia mbogezi mbozi. Asungu njibaja kujabuka. Afunye mituwa leta na afunye meka. Chukate nge chenda kuwe chijinti umusaja we nkofila ni wavi wako mtugulu za niti wamaji kana wakati. Taina chaina kendi za kuwa kizimu. Kani jenitu mkunde ya vayo. Nita ina kwa wakamu keja kwa presidenti Museveni. Ngojiga kakele mchara we.
na yeye usigadde una kukuta jina tumukunde kwa azalibwa wasigala kwa 7 so opposition mino kwesotinga taje kumvuganya azimbe chinto che ni wapi wako vice wese kandi tena cha bako yadde kwa kati kadaga is a big case kadaga babu deyo ana support ya manyi mbusoka nese kandi ni wapi vice toina cho cha 7 so amuri yat mumba kuri balishinga Uganda mali onyiza the best candidate ali abantu kwa bagala watch tegeera abo biwine support the boy wabasi yeye mwete muzeyi wa kazi wamwe abya tega tunka ne no muzeyi ulaki ayo ikakuta 7 asema hadi mtevi ibali kwa Uganda lifestyle.